Sasa hizi tunazungumzia malezi bora kwa watoto. Malezi bora kwa watoto. Siku hizi bibi kuna mabadiliko mengi tumeona kwenye gazeti leo, baba na watoto wake, na wengi tunasema kwamba mabadiliko ya maadili, tumesahau hatulei watoto wetu vizuri. Weekend hii nilikuwa na rafiki zangu mmoja ambaye ana watoto, kwa tunaongea jinsi ya watoto siku hizi wale katika hali gani. Na kweli na tumeona watoto wengi sasa wanakosa nidhamu, yani mtoto mdogo tu anafanya mambo ambayo hata haeleweki. Hii si inakuwa ni kwa nini? Hata tukasema hebu tujue malezi bora ni nini. Kwanza kabisa ni kumlea mtoto katika njia ya Mungu. Kwamba aende kanisani au msikitini. Aende kanisani, aende msikitini, na kule atafundishwa neno la Mungu. Na hilo litamsaidia. Najua msikitini na kanisani, wanafundisha mambo mazuri, namna ya kuishi duniani. Sasa atakapokulia neno la Mungu kwa vyote vile, akirudi nyumbani kama Biblia inasema, hata wewe mzazi, mlee mtoto wako katika njia ipasayo. Nayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mtoto kita ukishamlea katika njia, katika neno la Mungu, atakuwa naishi vizuri. Wewe mwenyewe mzazi unatakiwa uwe mahali. Upendo kwanza unatakiwa mwenyewe mzazi. Nyewe wenyewe wazazi, baba na mama, mnapendana. Kwa sababu hicho ndio kio. Mbali kama alivyosema mama hapa, na kumfanya mtoto amjue Mungu. Kwa mara nyingi ni watoto wanakosa. Parenting, unamwacha mtoto na msichana wa kazi. Kwa hata hiyo, yani inachangia watoto kubadilika. Na vile vile siku hizi na huu sijui tuseme utandawazi. Watoto kwanza na sasa wanaenda boarding. Kule boarding hatujui wanaishi maisha gani. Unakuja kushangaa mtoto amekuwa mkubwa, ameharibikiwa. Kwa tunahitaji tuwape wazazi watoto malezi yale ya kutosha. Ikibidi hata kupeleka boarding. Sizani kama ni wazo zuri sana mtoto ana miaka miwili mitatu aenda boarding. Tuna boarding za miaka miwili mitatu. Zipo. Boarding. Boarding zipo. Anakaa miezi hapa sita umuoni mwanao. Akitoka kwenye ziwa tu anapeleka boarding. Mimi ninakuamini kabisa kwamba unaweza ukawa bebe upeleka mtoto shule. Kumpeleka mtoto shule sio sababu kwamba tayari umeweza kukizi kile kinachotakiwa. Kuna swala zima la kufuatilia maendeleo ya mtoto. Kama mtoto anasomaji, unakuta kama wenzangu walivyokisha ongelea, baba anaamka saa 12 anarudi saa 6 usiku, mama anaamka saa 1 anarudi saa 1 jioni, mtoto hajui ameishi. Pale ndipo anapambana na mazingira. Mazingira ni changamoto kubwa kwa uharibifu wa watoto. Hasa kina baba watu wazima ndio huwa ni vyanzo vya kuharibu watoto. Baada ya kuangalia humo mitaani, unakuta baba na gari lake anasimama anamuita mtoto wa jirani yake, ndio nikupe lifti mwanangu. Matokeo yake, ndio nikupe tips. Matokeo yake anamwachisha na shule. Kwa hiyo ni kwa sababu wazazi hawana karibu na watoto wao. Kwa hiyo ule muda ukua karibu na mtoto ndio unao haribu kabisa, kwamba hana hayuko karibu na yule mtoto, hawezi kujua mapungufu ya mtoto. Ukiangalia kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yupi ambaye anaonekana kwamba ana utovu wa nidhamu zaidi? Naona wako sawa, kwa sababu wote nategemea malezi kule mtoto alikotoka, kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Kwa sababu huku mitaani tukiangalia tunapata wateja wengi ni wavulana, lakini ukija kwa wasichana kuna machangu tipia wengi ni wasichana. Kwa hiyo kote kuna upungufu. Mimi nadhani ni kweli physically tunaweza tukawa tunawamisi watoto wetu kutokana na mihangaiko yetu mjini. Lakini uzuri kwamba sasa hivi tuna teknolojia ya hizi simu za mkononi. Nizungumzie sana kwa sisi ambao tuko mjini. Niache wale ambao vijijini, ijapokuwa kuna mawasiliano yanapita, lakini sisi ambao tuko mjini utakuta mzazi sasa hivi ambaye anaijali familia, anajijali hata yeye mwenyewe, huwa hata binti wa kazi anamwachia simu. Najua mama na simu yake, mimi na simu yangu. Kwa hiyo natazungumza kwamba mapenzi haya baba na mtoto, watoto na wazazi. Mimi mfano nipo kazini, lazima najua kabisa mtoto wangu huyo wa kwanza amesharudi muda huu wapi shule. Huwa nachukua simu nampigia dada, baada ya baada sasa hivi salama, hebu amerudi huyo, amerudi, hebu nipe niongee naye. Kwa naongea naye, habari za leo sasa, habari za shule hizo vipi huko sasa? Naye atakuuliza unarudi saa ngapi? Baba na mpaka saa 2 nitakuwa nimefika nyumbani. Nikuletee nini? Niletee kitu fulani. Kwa hiyo haya ni mapenzi ambayo yapo, ijapokuwa fizika hatuonani. Lakini muda huo naamini kabisa nitafika saa 2 ataniona. Hata naweza nisiongee kuhusu masuala ya shule kwa siku hiyo kutokana na ratiba yangu. Lakini wao watakuwa wamefanya nini? Wameshaniona. Kwa hiyo swala tusilaumu kwamba tuko busy sana. Mimi nakataa, na hiyo naipinga kwa namna moja au nyingine. Tunatakiwa tulitatue hili tatizo kwa kweli. Ulezi ambao tunaofanya sasa hivi kwa kweli sio mzuri. Jinsi tulivyolelewa sisi, japo sina umri mkubwa sana,
lakini nakumbuka jinsi nilivyolelewa mimi tofauti na sasa jinsi tunavyolea. Tofauti gani? Utofauti ndio kama huo tulikuwa tumesema kwamba sawa ubize tusiupe nafasi, lakini ndio kitu kilichopo sasa hivi, yani hatujali kabisa watoto. Usipate watoto tu kama upata watoto. Pata mtoto, mfurahie mtoto, ndio rafiki sasa. Hakuna rafiki mwingine zaidi ya yule pale. Urafiki unaanzia ndani ya nyumba ndio tunatoka hivi. Ukiangalia mzazi mpazi unayomnunulia mtoto, anaanza kumfundisha kuvaa vimini akiwa mdogo. Na mtoto hata mwingine binti anatoka nyumbani yani hapo watu wakimwangalia njema wanashangaa ubinti. Lakini mzazi unaona sawa. Kwa sisi wazazi wenyewe ndio chanzo. Kwa sababu mtoto anapotoka amevaa kimini anamekuacha wewe mama nyumbani na wewe baba nyumbani. Sio kwamba anakuwa ametoroka, anatoka mnamuona. Kwa hiyo mnakuwa mmelizika na yale mavazi. Kwa hiyo tukubaliane kwamba wazazi tunachangia na huu utandawazi ambao umetufikia, ambao sasa hivi umeingia ghafla, umeingia katika sasa tumeupokea katika hali ya ushamba, hatukuandaliwa. Unaona? Kwa hiyo hii nayo ndio imepelekea kwamba watoto wetu wanabadilika. Mtoto anamkuta internet, anaweza akafungua vitu vya ajabu. Mimi siku moja, mimi kuna internet mmoja mjini niingia akakuta watoto wadogo, tabati nzuri siwazungumzie kwamba ni watoto wa Kiafrika, ni wa Kihindi. Mtu amejificha kabisa, kumbe wanang'ang'aniaga kwenye internet kwenye kona za mwisho kama nilipo mimi, kwamba yeye screen anakuwa anaiangalia mwenyewe. Kwa hiyo anaanza kufungua vitu vya ajabu sana. Unaona? Sasa kitu kinachoonyesha kwamba hawa wanafanyia kitu ambacho sicho, kile kicheko na nini, unajua kinachofanyika hapa sicho. Sasa tukubaliane kwamba teknolojia nayo hii inatupeleka pabaya. Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie, alafu tukirudi mada itaendelea. Dara dara indo dara dara dani fa inipa yo mizuka kila namna ya kita. Dara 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 nipe tano upo na miwendo dani fa. Dara dara indo dara dara dani fa. Dara dara indo dara dara dani fa. Ukizungumza malezi bora inamaanisha ni mahitaji yote ambayo anapaswa kupata mtoto, yani inamaanisha kwamba basic needs. Simpa mtoto malezi mazuri ya kimaadili, atakuwa na maadili mazuri kwa sababu anaweza kuishi pamoja kanini baada ya kujakuwa kuanza kujitegemea na kuwa naishi na mazingira tofauti tofauti, basi atakuwa katika mazingira mazuri. Wazazi tuwajitahidi kuwapatia watoto wao malezi haya. Dara dara indo dara dara dani fa inipa yo mizuka kila namna ya kita. Dara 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 nipe tano upo na miwendo dani fa. Dara dara indo dara dara dani fa. Dara dara indo dara dara dani fa. Mtaani tumepata sasa, mada inaendelea. Mtoto mdogo sasa na sidi ambayo iko mtu. Ukimtitu kwamba unaanza kumvisha mavazi ambayo hana maadili. Mtoto mdogo unaenda naye baa kunywa. Sema kwa kusema kwamba namuonesha mapenzi. Mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 12 unaenda naye disco. Sema unaonesha mapenzi. Kwa pale sema ambako wewe haupo. Uko labda katika mihangaiko. Mtoto yule atakikopi kile ambacho ulichomuonyesha, lakini kile ambacho ulichomwekea. Na mtoto ukimtriti katika msingi bora, akirudi shule aale, apumzike, asome, basi mtoto hata kama udokomenda mbali, mtoto atafanya kile ambacho ulicho, yani kile ambacho ulichomfundisha. Wake ni sawa sawa na MTC, kile ambacho ulichokiingiza ndani ndio kile ambacho kitakuja kuplay baadaye. Kwanza tumrudie Mungu, manake mambo mengi yanavyokwenda yanaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kisha jua hilo, inatakiwa tujifunze kwamba kila kitu ni kizuri na kingine ni kibaya. Tutenganishe kibaya na kizuri. Tukishamaliza hayo, tuanze kuwafundisha watoto wetu upya. Kuwawekea elimu ya msingi mpya ndani ya nyumba. Unakaa na watoto wako, kama wenzangu walivyosema, lazima tuwe marafiki wa watoto. Tukae nao tuwaelimishe kwamba haya mambo yamekuja kabla ya wakati wake. Ni mabaya. Inatakiwa vile vile hata serikali isaidie, kwa sababu siku za nyuma ilikuwepo, nafikiri tume ya maadili ya filamu zinazoingia hapa nchini. Sasa hivi kitu cha namna hiyo nafikiri hakipo. Ndio maana unaweza ukakuta hata huku mitaani ni kama vile hakuna watu wanaoweza kuangalia kwamba hapa kuna vibanda vinaonyesha X, hapa kuna vijiwe wanauza bangi, hapa wanauza madawa ya kulevya. Unakuta mtoto wa miaka miwili anavutishwa bangi. Yani tukae pamoja baba na mama, tuangalie watoto na vile vile tuwapende watoto, kwa sababu watoto tukiwapenda na wao watatupenda, na vile vile watatuelezea matatizo yao, na tukiwasaidia itakuwa wao tunapunguzia vile ambavyo
kuhangaika. Kama alivyosema mwongeaji wa mwisho kwenye suluhu yake ya mwisho kwamba tuwapende watoto wetu, tuwajali, tuwafahamu, tuchukue muda wetu kwa karibu nao ili tuwalee vizuri. Malezi sio kuwapa chakula au elimu tu, ni kuwajua na kujua shida zao za ndani na za kimwili, za kiroho na kadhalika. Ni kweli kabisa. Mtanzania mmoja hapa amesema mtoto akiwa mdogo ni sawa na CD iliyokuwa empty. Kwa hiyo kila unavomuelekeza, unavomfanyia, unavompa maadili mabovu na nini na nini, anaangalia mpaka atafikia kipindi yeye sasa anakuwa ndio anacheza sasa ule muziki kuliko wewe. Kwa hiyo tuwe makini wazazi. Tumefika mwisho mada ya kwanza, pumziko mafupi. Tukirudi mada ya pili inaanza ndani ya Daladala.